Childless women in many African cultures are shunned by their in-laws and are openly disregarded by their family. No one wants to associate with them. Their husbands do not support them, but instead they only support their other wives who have children. This is the story of Martha Chitima, an infertile woman from Tanzania. Majina kamili matatu, naitwa Martha Stefano Chitima. Nimezaliwa Mbole katika kijiji cha Ikulu. Mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, afu tumezaliwa watu watano. Natolwa mwaka 1990. Nikala na yodi ya mlume paka 1000, 2000 akatajika. Ila ndani ya miaka hizo tunachekala na yani sina bahati katuga mwana. Ila naye akakuwa adui ya kuhangaika kwa sababu naye yali yasina cha na chenje chikakuwa chikuhangaika duose. Ila si ani nyanya sahadi Mungu ya msola. Na akikala ngakutatolwa 2001. 2001 natoka na hiyo mlume yeye anamwaga naye na wanage wadatu. Na akikala baadaye akakwendeza wanawake jete hiyo msanjimi yangu. Baada ya kuendeza chikako kujiendea chukuishi, alafu naye mwanacho ujiendea nisaidia kwa kihuduma ili nani njele tugawanje. Wana. Chukubita masibitali, chukubita sehemu mbalimbali, lakini sina bahati ka tuga. Basi neze kuani ili hali nakota hiyo no kakotea kakata tamaa ya kunisaidia lagula. Ya kabita kionjeza akatuga mdala yunji. Hidi ya mdala ya kafa nikiwa akatuga na ubati wana adatu. Alu changamoto tayo kote hiyo no zikijela kwa ndani ya bao no katika wayangu hukuta kwa gana. Hanji duya ni kote wa kukusewa nula. Ono kubita yani ukuta kwa gana wayago hanji. Kwa kushangiliwa, shangiliwa, duya ni wakumanyiriru, wadu kote wifika, tawa, kabita, wabochela, watachi kuchiletela chana, choni, choni. Agola bita ukiputa, dukuteyo koyo, gwewe, kutaona karibu, karibu zaidi kwa sio, zilisawa. Zikuwa tina utofauti fulani. Basi, jendela dukuwa na hiyo, maisha, gaka kwanza kuwa, gaku pungua, huduma zikupungua siku, hadi siku. Kuta kwa gana mkulima, mwako ndia lima, asilimia mbaha miyago ya kusola ya kutegula kawayago. Ulamu uja utiane, sinoleka familia yangu, ituje tabu, bidini isaidia. Kasola ya kusola, mga mayowe ya kusola, mga matama ya kusola, mga chikafuga na vipene vinji. Navyo, ya kasola, ya kategula kuko, ya kawagulila vya kuwagulila basi. Ane ngali sojadu numbula ya nitama na tila kwa ninaule ye na mnatitino. Mga nauna kutia ni mipango ya Mungu. Sina tichetila sana. Basi ya kaji ndiradu ya kikata siku hadi siku. Nga yali kutaga kwa mwezi kejete ya kutaka monga. Kweo basi chikaku wa chukudiendiradu yishina iyo pakalubana iyo mkuta. Na wana uamelo. Kuta kwa gana wano hena miduo yao. Yonu wakubua. Wangasaka wapamizidi ya kutia mada ya wana. Yani ya guu kwa ukukosa ipozi, yani kubidi unyamale. Kwa sababu wangasaka uchangie hidi ya mada utena vi. Na nene manyele mga na magu uchoni choni, magu mpaya kulelu wa ule. Kwa kutia ukono kuchilonjelati na kutia zitona guudi manyele. Sudi manyele kwe kubidi, agwe nyamale. Basi kuwa adisolela kutena vi. Hawi na chikati chako chinchu manye kuinuka kubita ukituma. Nga ukuona dubola uchehe uhulichiteo inecho lalo nga mada ya uye la apuruta. Nagwa kukikala, kujendela duwa jinji za kawaida. Yani wazo nalo lipataga, najua kuwa huwa unajiuliza hivi mimi Mungu aliniumbeje. Kwa sababu nikigundua hata mtoto mdogo, anaweza akawa anavovunja ungo anapata mtoto. Sasa mimi huwa najiuliza na maumbile ya aina gani mpaka nisifanikiwe. Au ni Mungu? Kama ni Mungu kwa nini alinipa upendeleo kama huu? Mbona sasa nanyanyasika? Maana nguvu zangu nyingi zote kama napoteza.